What's up, guys? It's your favorite going safi classic. It's another day, another banger. Sema mambo Mungu anasaidia. As you can see, nipo fresh, but nipo fresh kwa sababu nimetoka kwa fridge. Leo nimeamua kuwatembeza picnic kidogo. Tupo Nyeri County huku. So this is Vivanguya. Gura. Vivanguya hiyo sasa. Inaaminika ile mtu huko ni the fastest river. Hata ukigugu pale utaona au sio bana. You can see bana mtu ndio hiyo yenyewe. If it's your first time here, kindly consider subscribing, like, comment, and share. Support your boy, bana. Make sure you support your boy. You don't have to be like subscribe. Hata ukitaka share, bana. So, mambo ni kama hindo unaviona. Niambie kama so hapo umekuja. Uto kama hinda mani ulionea wapi. So, ipe hiyo subscribe. Piga support hapo, bana. Yeah, so cameraman and the one who is the Daraja and the Uko. Kondo watu wanapitia usafiri sasa. Ah, maji leo unaiona niko very kuna speed sana. Yeah. And the other side huko pia nitakuwa na waonyesha huko mahali. Mahali kuna mahali fulani na kuruka hivi. Yote nitakuwa na waonyesha all for you man. Yeah, so you can see man. Mambo ndio huko huko mambo iko vizuri. Yeah, mambo lazima kuchemuka bana. Unaona venye maji ipo speed sana yani. Yeah, mambo ndo kama hiyo unaviona. Nazidi kuchemuka yani mambo. Au sio bana? Yeah. Yo. Make sure you subscribe there, like, comment and share bana. Hawa unaonaje hapo? Piga support bana. Gura. Asema ile mtu iko na speed sana sasa Kenya. Hoi sasa. Hapa ndo kuna ile kishimo sasa hiyo maji inazunguka sana mahali sana. So hope guys you are enjoying watching here. If it's your first time here, make sure na subscribe here, like, comment and share bana. Support your boy. Au sio bana. So hapa ndo mtu yenyewe ndo hii inapatikana sasa Nyeri County huko. Yeah, so hapa I inaaminika ndo hindo ile mtu yani the fastest ile iko na speed sana. Alafu hapa kuna kichimba fulani hapa deep kabisa. Ya yani hatari sana. So meantime keep subscribing there, like, comment and share. So
As you can see, guys, ni mbali kabisa hapo uwezi fika bana. Yeah, ni mbali, so deep, man. It's crazy, man. So mto ndo yenyewe unaona imefurika kweli. Au sio bana? It's always ini mto ambayo iko na maji throughout. Kila wakati yani iko na maji kabisa. Natoka huko Abadea. It's here in Nyeri County.